ex-president is Raila Omolo Odinga, na sisi tuko naye nyuma kabisa, sako kwa bako. Kwa hivyo sisi hatuna shida naye na tuna msupport fully. Ndio maana tuko hapa leo kusherekea, na tunajua mwaka ujao ukiingia kiti ni chetu, kiti ni cha Raila Amolo Odinga. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kuambia Wakenya wote Happy New Year. Mwaka mpya imefika. Natoa shukrani kwa Wakenya wote, kwanza kwa Mwenyezi Mungu kutuvukisha kwa mwaka mpya. Tumewacha mwaka wa 2021 ambayo ilikuwa ni mwaka wa shetani. Imeleta shida mingi sana kwa Wakenya, na mimi najua kila Mkenya anafurahia kusukuma hiyo mwaka ambayo ilipita kwenye kaburi la sahau. Shida ya COVID ilileta changamoto mingi sana kwa Wakenya. Shida mingi, biashara zingine zimeporomoka, watu wengi wamekufa, watu wengi wamepata shida ya kimaisha. Lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tumeweza, Wakenya wengine, kubaki hai na kuvuka katika mwaka mpya. Kwa hivyo natutaka kila Mkenya kila laheri katika mwaka hii mpya ya 2022. Hii mwaka ni mwaka ya mabadiliko. Tunavyojua tumeingia kwa mwaka hii, mwaka hii tutakuwa na harakati ya uchaguzi, na tungependa kuwa na uchaguzi wa amani. Hatutaki kuona kama kuna fujo, kama kuna vurugu. Hata wale ambao watafanya kampeni, tungependa kuona kama kampeni inafanyika kwa njia ya amani, hatuteuzi na hata uchaguzi yenyewe. Maana yake hata baada ya uchaguzi kuna maisha, Kenya itazidi kuendelea mbele. Tungependa kuona kama Wakenya wameungana pamoja. Hiyo ndiyo maana ya azimio la umoja, ili Wakenya kokote wako, hata kama wako na tofauti ya kimaoni au ya kisera, wabaki kama Wakenya na waungane kama wandugu na wadada. Hiyo ndio ilikuwa pendekezo langu kwa Wakenya wote. Kwa hivyo mimi namalizia kwa tena kwamba Mwenyezi Mungu azidi kulinda nchi yetu ya Kenya. Kenya iendelee mbele, tuweza kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu la Kenya. Wakati huu sasa ni wakati wa ukombozi wa tatu. Ukombozi wa tatu ni wa kiuchumi. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru kutoka kwa utawala ya mkoloni. Ukombozi ya pili kaleta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho, ni ya kiuchumi. Hii ndio sisi tuko ndani yake sasa, kujaribu kuboresha uchumi wetu na kuharakisha maendeleo, ili tuweza kushikana yale mataifa zingine ambazo zilikuwa rika ya Kenya, lakini imetupigia sisi hatua, imetuacha sisi nyuma, nchi kama Korea, Malaysia na kadhalika. Na mimi nina hakika inawezekana. Vile nilisema juzi, Kenya imekuwa sasa na marais wanne. Rais wa kwanza hadi Mzee Jomo Kenyatta alikuwa kifani ni anthropologist, wale watu ambao wanaangalia mambo yale ambayo yalifanyika zamani. Yeye akatuletea sisi uhuru, akaweka msingi ya maendeleo. Baadaye kafuatwa na Mwalimu wa shule ya msingi, na yeye akatuweka sisi katika shule ya msingi kwa muda mrefu zaidi. Alipomaliza
kumechukua sasa rais wa tatu ambaye alikuwa ni mwana alisema mpango ya maendeleo, yani economist bwana Kibaki, ambaye ametupatia sisi ruwaza 2030 na kuweka msingi ya maendeleo kwa taifa letu. Sasa rais wa tatu vile vile ni inaitwa kwa kimombo political economist, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yeye amefanya juhudi, alikuja na ajenda nne ya miundo msingi, pande ya ujenzi ya manyumba, pande ya chakula, yani usalama kwa pande ya chakula, na ingine kwa pande ya viwanda, na ingine kwa pande ya afya. Na amejaribu sana hasa kwa pande ya miundo msingi ambayo Wakenya wote wanayaona. Yeye sasa amefikisha Kenya kwenye genge ya kupaa, yani kwa kimombo ni economic takeoff. Sasa pale Kenya iko sasa inahitaji mhandisi, yani engineer, ambaye inataka mtu ambaye ana ujuzi ya uhandisi ili kuchukua Kenya hapa na kupeleka katika kiwango kingine ambayo inatakikana. Na mimi naona si mwingine japokuwa ni yours truly, ndiye ana hiyo ujuzi, anaweza kuendesha gari hii ya Kenya katika kipindi hii ili tufikishe pale ambayo waanzilishi wa taifa letu walikuwa nataka, yani taifa ambayo inamsha Mungu, ambaye haki ndiyo ngao na mlinzi, ambaye watu wanakaa kwa undugu, amani na uhuru, na mwisho raha inapatikana na ustawi. Na mimi na hakika mimi naweza hayo.